Mimi naitwa Nasir Abubakar Ali, mimi ni mkazi wa Malindi, Majengo. Nimepigiwa simu kuna problem ya Wakomoro waliopotea na meli na jahazi, na wakapotea na waka wanasafiri wanaelekea katika visiwa vao vya Komoro, between Komoro kwa bahati mbaya wakapigwa na maji makubwa na wakapotea wakiwa watu 15, lakini walikufa wakabaki watu 8. Nikapigiwa simu na watu wa Navy kwa sababu mimi kidogo na ufahamu wa hii lugha yao. Tumekuja tumesaidiana na wao, watu wenyewe wako hapa, tumepatana na madaktari wa Navy pamoja na Malindi Hospital, tumesaidiana na wao, tumepata namba zao, tumejaribu kuconnect na pia na watu wa kwao. Kuna watu ambao wako na jamaa zao wako Faransa, watu wa Navy wameshughulika na wao, wakazungumza na wao, na wengine bado hatujaweza kupata watu wao, lakini tunatumaini hapa mpaka kesho kwa ushirikiano haya mambo yataelekea vizuri. Nilizungumza na wao katika ufahamu wao, kwa sababu kuna wengine kidogo mpaka sasa fahamu zao hazijarudi vizuri, na kuna wanaoamka kisha wakirudi wakilala, lakini katika kuzungumza nao waliweza kunifahamisha kwamba walikuwa ni watu 5 na walikuwa ni watu 15 na walipotea na walikaa wakawa kila kifa mmoja wanamshukisha mpaka wakabaki watu 7, mpaka wakabaki watu 8. Kwa hivyo na wamepatikana ufuoni, wametokea ufuoni wa Watamu, ambao Watamu haiko mbali na Malindi, ni Kilifi County hapa. Wamepatikana Watamu huko. Ile boti yao imetokea kwa Watamu, hali yao ilikuwa si nzuri, walipatikana na wavuvi ndio wakaitwa watu wa Navy wakaweza kuwasaidia. Mpaka sasa alhamdulillah wako salama. Tukiangalia na katika kuzungumza na wao pia kiupande mwingine, wanasema wamekaa takriban siku 20 ndani ya maji. Kwa hivyo hawakuwa na kitu cha kula, hawakuwa na kitu chochote, bali walikuwa na maji tu wakisaidiana na maji. Na kutokana na safari yao pahali walikuwa wanaenda si safari ya siku nyingi, ni safari kama ya siku moja. Kwa hivyo walikuwa na chakula cha siku moja ama siku 2 tu ndio kiweza kuwapeleka, na ni wimbi kubwa ndio lililosababisha wao kwanza mashini iliharibika, wakawa wana mwelekeo wakijua pale wanapoenda, lakini mashini imeharibika. Kisha baadaye wakapotezwa na wimbi, wakawa sasa hawajui hata ule mwelekeo wa kule pahali wanakokwenda. Ikabidi wa relax tu, watulie, kwa sababu hawezi kulazimisha kwenda right ama left, kwa sababu hawajui ndo wanapotea ama ndo walipatikana wakiwa na boat ndogo ambayo ya usafiri yao ilikuwa ni boat ndogo. Walikuwa ni wasafiri si wavuvi kwa sababu hawakupatikana na vitu vya kiuvuvi, lakini walipatikana kama wasafiri, kwa sababu walikuwa na mabag. Na usafiri wenyewe kule Komoro ninavyofahamu ni island 4. Kwa hivyo ni kama huwa unatoka kwa island hii uende kwa island hii. Hakuna wezi kuingia kwa town nyingine bila kupita ndani ya maji. Kama vile sisi hapa tunavyochukua gari tukaenda Mombasa, hao uchukua boti wakaenda Mombasa. Na waloko Mombasa nao uchukua boti wakaenda Nairobi. Waloko Nairobi uchukua boti wakaenda Kisumu, ambao ni island 4.